sisi abracadabra cheki. Okay, form ilikuwa gani noma. Tricky situation, watu flani walikuwa nasema gani noma. So it was across all the nations. Freestyle rapper, off the top, imetoka kwa kichwa. Kamse flani ya mikiseti. Kuna mtu flani ya talikuwa meniambeendo Mr. Chairman. Lakini kwa keje kuna vinyako wa miketi. I told you something that you never understood. Chong wasa umesimama huko, but you got nothing to do. PTG forever. Tunambu standeni weather. Sinilo show city kota fukise wangu kaa leather. I do not see anybody talking ni venye kuna watu flani. Abracadabra sikiza mizani na washwa mwezani nami. PTG 960. Tuko hivu tani ya city. Kama uwezi. Yeah. Hi there, I'm here, that's no fair. Layer taking everything, mine white there. I don't care, I don't share my chair. G-Clef. Yeah, yeah, yeah. Fight for rights, that is right. Fight for human rights tonight. We pray that you copyright. You stop shooting people right. You stop killing us and bribe. You stop beating people, killing people as if they're not right. You be nice and beautiful. The system that is right. You know we ain't cheating right. I'm just trying to tell you everything you need to know tonight. Fuck it right, back to the main. Tell us that people to be from the right. Tell us that people to do what is right. And touch on the rights and do something you do what is right. Yeah. Anko bez nimetulizna my boys is vipi. Melalisha sana you feeling sleepy. Niko sipping, kidogo niko sipping. Na take my trips, na nyinyi mko tripping. Okay, message bado ni ile ile. Tunamcha Mungu, asibuhi na mapema. Nilisha enda, juota mimi nilipenda wema. So ini necessary noise, si sauti ambulance, labda ni nema. Okay, nibitia kiri hills. So nata mine za ku knockdown two times faster kuliko lightning. Abracadabra, cheki. God looking at lightning. Watu plan walikuwa nasema ati sasa kwenye mina DJ Benji tumengara leo mse wangu. DJ Benji, you know mse wangu it's a white thing. Ata sikuwa na leo venye awa sewa likuwa nasema. Ni venye awa setu luwa tuma home nguware mapema. Corrupt leaders, corrupt people. Watu plan walikuwa na chuchano wabaya kwa rap people. Okay, ni kit bado, sike hoza, DJ, DJ. Love in your life, life so hard, you got to be hard. Hey, remember, life is money, got to be saved for life, so take the zone. Yeah. I'm so dead, feel like people. Who's the label that time? Life so hard, so no gonna money. Nobody happy day, every day my mom. My police wanna to manda kila siku wanna to weka chini. So kataa hiyo, kataa hiyo. Uko flani, mimi chong master joe we ni nani. Tuko piti gine ti 60 kayo nandani. Ok so nime come back na backpack. Learn me junga mavi mi say the snapback. Abracadabra tu nai break it kama kickcut. Koto flano lukwa nese manga baya better chit chat. This tap, yap yap. Mina jua amwezi. Isi game na mnajua tuchezi. Yo, tingisha kichwa. Kwa backpack nime chipista shambichwa. Tumigo kidogo misi. Nikona line ya ngoma kwa simu kama cheesy. Abracadabra PTG 1969 yapa. Yeah, yeah. Bado ni freestyle. Yeah. Nairobi City. Coming Uncle Marcus in Nairobi City. I'm here taking your bitch to my city. Nairobi City. Na ni 254 tunaishi. Aye. Nairobi City. Guys, cut. Hey, ningekuwa rapper another life, guys. Msiogope, songeni karibu. Special, hii kamera ni yetu. Hii ni yetu, yetu. So guys, I want you to talk to me. Me polite kiasi, me ogopa man ni nini? Nizime AC? Marapa. Baridi? So yes, marapa. Jintroduce ini, nataka mbonge.
Okay. What are you trying to tell the people at home? Guys, welcome. This is BeatPlug Extra. I am Uncle Marcus on all platforms. Pale TikTok nafanyanga ufala, but let's talk to these guys. Introduce you. Meniambia kwanza what I know so far. You're from different hoods. Social injustice, that's what you're trying to fight most. Sindio? Police brutality ni kitu real. Guys, at home, be safe. Although you're drinking, au jumtu mwenye, mwingine anakunywa nini. Pengine amkunywi the same thing. Sindio? So be sober, be safe, be smart. Niambie ni mazama. What are you guys about? So mimi naitwa Abracadabra, Abrachong, Chong Master, mini freestyle artist. Kutoka 1960 mi natumia freestyle yangu ku educate wase kuhusu social injustice na social justice. Unaelewa hizo ni vitu. Bro, Abracadabra, bro, ni magic, ni wizi, ni nini? Ni magic. Hey, Abracadabra, nishapotea simu. Ni magic tu. Don't mind, man. Tunakuanga tumejajiwa sana of how he looks, sindio? Hadi mimi ukiniona in the street, may think I'm a bad guy. I'm actually not a bad guy, guys. Anyway, Abracadabra, mwenzako anaitwa nani? Sasa mwenzangu atajintroduce juu ni mwenzangu. Haya, niambie. Okay, mimi naitwa G-Clef. Nikunatoka huko Mkulu, Mkulu kwa Jenga. Nikukua grupu nituwa Copsters Entertainment. Bonga na mishika mic fit. Nikukua grupu nituwa Copsters Entertainment. Tunadili na usani tu conscious music ku educate my youth. Iyo police brutality, GBV. Ini kitu nyufe sana, sindio? Man. Umeluzi maumi wangapi personali tu? Unajua umeluzi wangapi wewe? Tani umeluzi wengi. The rest in peace, not just you must pour libation. Sometimes you ask yourself, Mona, ukipop mzinga, unamwaga kidogo. So the dead homies and the ancestors, guys, it's real out here. So niendelea, andelea kuniambia? So, mta yangu, polisi walikuwa na uwa watu sana. Yani ukiwa kijanani umeka madredi, wanakuona weni gaidi. So, vijana umeangushwa sana, hata nilafanya nilingia kwa Social Justice Center. Kwanza kupigania hiyo. Haki. Ndiyo. Pass your mic to this fellow brother of ours here, bro. I like the dread yako. Keep them short, keep them clean. Na kwa safi look. Maintain tu kiusali. Fuck boy! Kiusali tu. Like, I introduce you about that. Banta na wasi. Hello guys. So, mimi naitwa Name Tez. I'm a name. Hiyo ni discount nikikupunguzia letter statu. Mambo mbaya. But nikikupatia discount na kutolia letter statu ni ite name bado na make. So Name Tez ni activist, msani. I'm a thespian, mini actor na I'm from the Social Justice Center Traveling Theater. So venye nimesimama hapa leo na represent both Dandora na represent the Social Justice Movement na bado na represent the Social Justice Center Traveling Theater. Guys, this is real and this is live. I want to ask you a question, guys, yeah, because na get mnongelea police brutality, social justice, being an activist, ndio? Kwa activist, yeah. Kwanza ni kitu, nataka mniambie mtakuwaje activist, mtu anakuwaje activist. Kama mimi napenda kupigania watu. Napigania na watu mbaya. Lakini my question is this, guys. Yeah. What's your fear? What's your fear? Ni nini unaogopanga tu sana? What's your fear? Well, hapo at home karibu, this is BeatPlug. Thank you for tuning in, if you're still watching this beautiful show. I'm talking to some entertainers and rappers and takwa niambia what's their fear. Ni nini unaogopanga the most? And if you are Thomas, fikiria tu kidogo. Ni nini unaogopanga sana? What's your fear, guys? Okay. First of all, kukuwa activist that seme kukuwa HRD, kukuwa human rights defender, si hata ni career ni kitu tasomea mani. Nile kitu iko ndani yako. So nakuwa aje activist, niseme mimi ni activist. Unataka kuwa wewe ni activist, ndio? Nitakupatia example ya maybe wewe uko kwa kumetulia, si ndio? Umerelax, then kwa jirani unasikia wife anapiga manduru ama bwana yake anapiga manduru. Hey, then wewe unaona? Wewe umeangalia hivi. Juu unapata society was you staff. Society was you design ya ile mambo ya familia nyingine sizingilia, si ndio? Then at the end utapata maybe kuna mwenye alidungu hapo kisu. Hapo ndio society itaingilia. But the moment utasikia hapo kuna manduru na uamu, acha ninge huko nipimie rada ni gani hata nijaribu kufanya mbili tatu, uza kume prevent kitu. Automatically amezea afu umekuwa wewe ni activist. Yo nikaa nimechukua tu initiative nimeenda kumeanza kusikiza stori za jirani alafu sami ni activist. Mbona? Si umechukua stori za jirani. Ninajua unaona violence sema yo ni gender based violence ndio. Haifai hadi ni kitu make sense ndio. Wewe unazingia pale maybe upate shida ni hivi na hivi. Na through that action yenyewe ni save life. Naangalia hiyo positive change, sindio? Hiyo ndo tunasema, hiyo ndio sasa, hiyo ndio utafanya vitu wewe activist, sindio? Okay. Ni title tu actually, but ni what you do act yako.
to be an activist from his description, can you mean my lawyer guys back home? To be an activist is just about taking initiative. Yeah. Don't let someone else fall. Na unaweza mokota kuchukua initiative kusaidiana, and that's what youth should be doing now. Lakini nyinyi kuja hapa tulikuwa tunaongea na Java. Si ndio? Java na amefanyika come through, and I think that's your manager, si ndio? Yeah. I want to talk to your manager also. Si ndio? How long have you guys been doing this art thing, coming together? How long have you been together generally? German, if you can make your way, if you're here, where are you? A copy man is that I can't. Mebuni ambieni in the time being. How long have you been together? You ask like sometimes you ask yourself, mbona, ukipop mzinga, unamwaga kidogo. So the dead home is in the ancestors, guys. It's real out here. So that means you must be fit. You need to be see activist. Hakuna kuact hapa. Activist, tunaelewa, tunatumia atie. Si lazima unione hapo kwa nini huko nje. You must qualification sema oh sijui nini sijui. Na manager amekaa acha ingie ukije explain ha. Usi ati lazima unione na placards huko nje oh haki yetu. Mimi nikitoa muziki utasikia tarich watu wengi sana. Haya. So the activist. I like that. So if you're doing art out there, welcome to the show. This is club. This is a club. This is Beatplug. And I want to talk to the manager and niambie vitu mbili tatu kuwahusu so that I know more. Bro, songa mbele Java. That's our camera. Awasani wako on stage. Uni Abra. Uni G-Clef. Uni Nimtez. Uni actor mdope sana. Of course, leo me come to kwa set kurap na pia kutupatia ma punchlines. Nimesikia ukiuliza mbona activist ama activism. Basically, how do I become an activist and why? Okay, wase kwanza wanapeana ngajina kuifanya kwe something special, but see special your design. Anyone and everyone should take a step, speak up. Ukiona kitu wrong tu ina happen, najua, hata kwa industry ya arts. Now, I think this is the first step that we should start with. Industry yetu tu kuna venye kuna stuff I happen right. For example, some few months ago, hizi ma priest and CSK zili closiwa down because as artists kuna vitu zina go wrong. But the first thing is as artists tukue active, and that is what is being called activism. In this particular space, hizi artwork zenye tumeleta hapa ama zenye zimetuleta hapa, niko zao wase wana represent mita tofauti. Hu wana represent Kayole, Mukuru, Tandora, mi pia natoka D, na tumekampa moja as my youth man ku bring change because tuna believe sisi ndo tunaweza do something, and then of course other people watatujoin. Na nimesikia ukiuliza wewe uko na platform big sana ka presenter, ukitumia hii space, ukitumia hii mic kubonga the right things, na jua change itakam because followers wako wana believe in you, and that is the power that you have to do something each day, every day. Na next year tunaingia political times. Let's use this space to bring change na ku change to Kenya yetu. Yeah. Guys, I like how you were speaking. Umecheki the eloquence hapo. Yeah, I like it. Bro, niambie, how many people generally in this group? How many people do you have working with you? Yeah, so na our sage wame represent mita tatu. Album yenye wamewakia ilikuwa na 10 artists from each area. So Kayole ilikuwa na wasanii wa 10, Mukuru ilikuwa na wasanii wa 10, Dandora ilikuwa na wasanii wa 10, so that is 30 in total. Na huu toka pia kwa group ya Traveling Theater yenye iko na another group of over 15 people, so that is over 45 people working together for change. So what kuna kwanga na mashida, there's this perspective normal civilians have about artists. Mashine atunanga do ati wasanii wana kakitu. But when shida gani umepitia? And do you agree with this perspective enye generally society iko nayo? Yeah, perspective ni real cause of course wasanii wana struggle. Unajua life ni same everywhere. Hakuna job, na pia kwa hii industry zile cash zina come out ni less. For example, simple example, si wote tunajua ma big name Kenya wenye wame hit. Juzi tu wamepewa 2,500. So of course hii industry kuna struggle. But tunasema hivi, we have to make it work. Tunahave kui mainstream. Ndio huu DJ, huu msanii, we presenter. Ikuwe hii industry tukiingia, atuifanyi kwa zatuna works. Atikesho tukipata works tumeza. Tunakamuku na inakuwa job too serious. As a person, me, I think ile struggle kubwa nimekuwa nayo ni one, system hazikuwa ready kutu see through
for example, time ya COVID, wasanii hatukuwa na mashows, but hakuna pension tulikuwa nayo ama something else to help us through. Secondly, hata sasa tukipiga mashow, ni wasanii wangapi, for example, hapa ama wenye wamekama hapo, atakwambia wamepiga show na wamelipwa do fiti in the last 3 months. So we have to change that. So hata kama una get do kidogo, ni consistent. For the next 10 months, unasema, per month naweza get more ama 30, then that's change. Facts only and real problems that are actually facing artists. I appreciate your eloquence. Na venyu mebonga tu vikuivu. Thank you. To put it out there for guys. Yeah. So, nataka wasani wetu tuambie wanatupata wapi social media, watu wa kufollow. Guys, my followers, we really appreciate you for watching this show. Yeah. Thank you so much. Yeah. I want you to follow these guys once they say their handles. So, just click in up on Instagram or follow. Guys, handles zenyu ni wapi. Why can I get you? Me ni Uncle Marcus, all platforms. Follow you, I'll follow you back. YouTube Abra Freestyles pale Instagram. Put the mic close to your mouth. Pale Instagram bado, Facebook bado Abra Freestyles. Yeah. Eh na utanipata 1960 kayole bado. Bro acha kusikia, acha kusikia. Mtamfollow kweli, mtamfollow. Ah pia wewe si unajua kubongesha watu sana. Alitulia tu unajua. Sasa mimi utanipata pale YouTube when nimesema Abra Freestyles. Yeah. Facebook Abra Freestyles. Instagram bado. I like the energy. Yeah. My brother, niambia yako nikupata wapi. Mimi utanipata Facebook G-Clef. G-Clef, G-C-L-E-F. G-Clef. Alafu YouTube, G-Clef Music Official. Yo music iko na Q. Alafu Instagram, G-Clef Music. Twitter, G-Clef Music. Hadi TikTok. Yeah. Before tupatie msanii, mimi pia niko msanii. That's why niko hapa na nafila sanii wanafaa kupatiwa vibe kila siku. Mimi naitwa J to the A to the V A N to the T H E to the P O E T. Yani Javan the Poet, Javan underscore the Poet, IG, Twitter, Javan the Poet, Facebook. Na kila mahali tu hapo ndo utaget content yangu. I do rap and poetry. Yeah. I like that. Wait, bro. Javan. Umesikia introduction? Hey, bro, I like that. Nikazi le movie za kitambo. Ay, nice, bro. Ah, yeah. So, me, jina ni moja, ni mtezi mfansi, both Facebook, Twitter, IG, kila mali except YouTube, ndio nakamuko. But, ukinitafuta na fiuko se kutafuta the Social Justice Center's Traveling Theater. Nikamuja nitafuta complete, menitafuta migume ya chamuli. Yeah. So, pia, Twitter, Instagram na Facebook zote. Tutafuta tu at the Social Justice Center's Traveling Theater. Na wanze tukona vitu mingi great sana uko mneza pata za kulang. Yeah. Tunafuta kufungua brains wanze mayuti tuchangamuke. Yeah. Pia mina ituanga. Lakini mindo host wa show guys. Manager. Host wangu, director wangu sani kuko badu uko nyumba. Ananiambia amependa hiyo kizungu imeenda shule. Group of schools. Ukule nyama kwa bili yako. Eh, mwesikia ukula nyama kwa bili yako. Eh, akulangi kuota.